mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tuko mbele zako, ewe Bwana, mwenye baba wa rema shamba la mzabibu, aliyekuwa na shamba lake la mzabibu katika mlima, naye akachimba baba wa rehema andamandaji kuizunguka, na akikusanya mawe, akichukua mizabibu baba wa rehema na kuipanda katika shamba lake, naye akitengeneza mnara na akitengeneza pia na baba uzio ya kuizunguka baba wa rehema shamba lake, na akatengeneza na sinikizo, kisha akatarajia sasa mavuno mema kutoka katika shamba lake, shamba liyekuwa Israeli na zabibu uliyekuwa mwema, ikiwa ni Yuda baba wa rehema na Ibrahim Yehova mwezo wa yote. Lakini matokeo uliyepata katika shamba lako ilikuwa ni shamba kuzaa zabibu mwitu, na hatimaye ukaliondolea kitalu chake, ukiondoa uzuio na ukiruhusu shamba hilo lipate kukanyagwa. Ni kweli baba, hata sisi kama shamba la mzabibu inawezekana ya kuwa tulizaa mzabibu mwitu, na hatimaye ukaondoa kitalu, ukaondoa uzuio, ukaondoa baba wa rehema na hata kile kinara cha walinzi baba wa rehema, nasi tukabaki tukikanyagwa baba na mabaya, magonjwa, balaa na nuksi. Lakini Jehova, tumetambua jambo hili na tunakurudia wewe baba wa rehema, ili baba wa rehema tuwe tena shamba la mzabibu inayezaa zabibu mwema baba wa rehema. Na baba, kwa kuwa sisi baba wa rehema tumepata kibali cha kufanyika kuwa baba mzabibu, basi baba, tawi haliwezi likazaa matunda pasipo baba wa rehema mzabibu, na Kristo akiwa kama mzabibu aliyepandwa baba wa rehema, ama aliyetoka katika baba wa rehema, ile baba wa rehema, kisiki cha baba wa rehema, mzabibu wa kweli. Nasi kama matawi, baba wa rehema, tukipata kuzaa matunda mema, Jehova, tuko tayari Bwana. Tunajua ya kuwa kuna mzabibu mwitu baba iliyepandwa katika baba, nafsi, roho na mwili wa maisha yetu baba, katika tua zetu, katika tima yetu, na hata katika taifa letu, katika viongozi wetu, katika baba uchumi wetu. Kila mzabibu mwitu tunapata kuing'oa kwa jina la Bwana, tunaing'oa kwa jina la Bwana, tunaing'oa katika mataifa yote. Zabibu mwitu katika Injili, zabibu mwitu katika baba neno la Mungu, zabibu mwitu katika baba rehema mwili wa Kristo, tunaing'oa yote. Zabibu mwitu ya baba rehema, mambo yasiyostahili kufundishwa yanayekuwepo katika mwili wa Kristo. Na baba wa rehema, tuko tayari baba wa rehema, wewe kutengeneza tena shamba lako la mzabibu na kupanda baba mzabibu utakayezaa zabibu mwema. Tunatukuza jina lako Bwana wetu wa majeshi, kwa kuwa utagusa uchumi wetu, utawapa afya njema viongozi wetu, na baba, jina lako likipata kutukuzwa, si tu katika taifa letu, si tu katika mikoa yetu, si tu katika wilaya zetu, si tu katika vijiji vyetu, si tu katika ukanda wa Afrika Mashariki, si tu katika Afrika, si tu katika bara hili la Afrika, na katika mabara yote, neno lako lipate kupenya Jehova, katika nyakati za tari tuliyokuwa nayo, ambayo adui shetani amekamata maeneo yote. Lakini Bwana, inua tena baba wa rehema, mzabibu wa kweli, ili baba wa rehema ipate kuzaa matunda yaliye mwema baba wa rehema, na katika jina la aliyekuwa mzabibu, na sisi tukiwa matawi, na matawi yaseme haleluya. Hiyo haleluya imekaa vizuri kweli. Wewe ni tawi katika mzabibu. Kama ni tawi, basi kaa vizuri tu. Huu ni wakati wa kuosha tawi. Sema mimi ni tawi inayezaa matunda, na inayezaa matunda litaoshwa na Bwana. Niko tayari ili Bwana akuoshe tena. Magonjwa yote yataoshwa, mabaya yote yataoshwa, balaa zote zitaoshwa. Sasa jana tulikuwa kwenye sura ya 5. Sura ya 5 ilikuwa ni mavuno machungu ya Yuda. Ina maana Yuda yalizaa matunda lakini machungu. Unaona, Yuda ndio mzabibu uliyepandwa katika lile shamba la mzabibu. Lakini tuliona kwenye mstari wa 7 ya kuwa shamba la mzabibu ilikuwa ni nyumba ya Israeli, lakini mzabibu uliyekuwa
ni Yuda, lakini pia ulikuwa ni taifa la kaskazini ambao Israeli. Lakini tuliona ya kuwa hiyo sura ya tano ilikuwa na dondoo kuu mbili. Kwanza ikiwa ni wimbo wa shamba la mzabibu. Wimbo wa shamba la mzabibu, hiyo ilikuwa ni mstari wa kwanza paka saba. Na dondoo ya pili ilikuwa ni ole sita kwa Yuda na hukumu, ole sita kwa Yuda na hukumu. Hiyo tuliona kuanzia mstari wa nane paka mstari wa 30. Lakini tulifanikiwa kupitia sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni shamba la mzabibu. Bila shaka unaona imetumika mfano wa mtu mmoja aliyekuwa na shamba lake katika kilima, naye akaenda akaliandaa shamba lake, akalima, akaondoa mawe, maana kwenye kilima bila shaka panakuwa na mawe. Akaondoa mawe, akachimba andaki ikizunguka nini, shamba lake la mzabibu, na hatimaye akaliandaa vizuri. Alipoliandaa vizuri, akatafuta sasa mbegu iliye njema, akapata kufanya nini, akapata kuipanda katika shamba lake. Lakini alipoipanda tayari yakaanza kufanya nini, yakaanza kuchanua. Hatimaye mtu huyu akaona ya kuwa sasa ni andae maandalizi yote katika shamba langu. Mzabibu inahitaji ikivunwa, bila shaka zabibu zile ziende zikasinikizwe, yande yakakamuliwe katika sinikizo. So akachimba shimo la sinikizo ikiwa tayari kwa ajili ya kazi ya kuyakamua zabibu ambao zingekuja kuvunwa. Lakini akiweka pia nini, alipanda kitalu. Kitalu ni nini? Ni maua aliyepanda, akapanda uzuio wa maua kwanza iliyezunguka shamba lake. Hatimaye nje ya kitalu, ambapo nje ya maua aliyepanda kwenye kama uzuio, akaweka sasa uzuio tena nje yake inayezunguka, akaweka na gate. Hatimaye akaimarisha ulinzi kwa kutengeneza kinara. Kinara kilikuwa ni sehemu ambayo walinzi walikaa, maana mlinzi alipokaa juu ya kinara alipata kuona maeneo yote, lakini si maeneo yote, alikuwa anaona mpaka mbali. Tuliona habari za mji wa Yezreeli, Yehu alipokuwa anatoka Ramoth Gileadi baada ya kutiwa mafuta na yule mwana wa manabii aliyetumwa na Elisha. Hii ni Wafalme wa pili sura ya 9. Kilichofuata ni nini? Kilichofuata ni alipokuwa anaendesha sasa gari yake, anaenda sasa kuanza kazi ya kuangamiza nyumba ya Ahabu, kama alipopewa ujumbe kutoka kwa Elisha na yule mwana wa manabii ambayo nabii Elisha alimtuma aende akamtie mafuta Yehu mwana wa Yosefati mwana wa Nimsi. Na hatimaye Yesu anaendesha gari Yehu, lakini mlinzi aliyekaa katika kinara katika mji wa Yezreeli akamuona Yehu akitoka mbali kweli kweli, akaenda akatoa taarifa kuwa kuna kundi inayokuja, lakini uendeshaji wa gari ile inaonekana ni ya Yehu. Yehu alikuwa mnafujo sana anapoendesha gari. Bila shaka wakatumwa watu waende wakakutana na Yehu. Waliyekwenda, bila shaka waliyekwenda hawakurudi, akatumwa mwingine. So mnara ulisaidia sana kutangaza hali ya hatari kama maadui walikuwa wanaikaribia kuvamia mji. So kama maadui wamekaribia kuvamia nini, shamba la mzabibu, bila shaka wale walinzi wakewaona na kuchukua hatua zinazostahili. Lakini sasa baada ya huyu mtu kutengeneza shamba lake vizuri, akitarajia mavuno mazuri, lakini hatimaye mavuno aliyepata yalikuwa ni mizabibu ikazaa zabibu mwitu. So mzabibu ilipozaa zabibu mwitu, hili jambo likampera mno mwenye shamba. Hatimaye mwenye shamba akaamua sasa aifanye nini, aliharibu hiyo shamba, akaanza kuondoa uzuio, akaondoa vitalu, hatimaye
alipoondoa zuri na vitalo, hatimaye sasa wanyama pamoja na maadui wakaanza sasa kukanyaga nini, kuingia na kukanyaga shamba lake. Lakini hatimaye mwishoni mwa mfano huo ambao ni mstari wa 7 inamalizika kusema ya kuwa shamba la mzabibu ilikuwa ni nyumba ya Israeli. Unaposema nyumba ya Israeli unasema makabila 12, ina maana Israeli iliyekuwa na msingi wa muunganiko wa makabila 12 kuanzia kwa mzaliwa wa kwanza mpaka mzaliwa wa mwisho, lakini na wale wajukuu pia waliotumika kama sehemu ya kutengeneza nyumba ya Israeli. Unaposema nyumba ya Israeli unasema Israeli yenye makabila 12. Unaposema taifa la Israeli bila shaka ni kaskazini, ambayo pia ilikuwa inajulikana kama Samaria ama taifa la Ibrahim. Sasa mzabibu bila shaka ilikuwa ni Yuda. Lakini hii inaonyesha nini? Hii picha inafiti kabisa ya kuwa Bwana alikuwa ndiyo mwenye shamba. Shamba lake ilikuwa ni taifa ama nchi ya Kanaani. Naye alitengenezaje? Alichimbaje maandaki? Alikusanyaje mawe? Kukusanya mawe na kuondoa ni kuondoa yale makabila yaliyekuwa 7 makuu katika taifa la Kanaani, ambao walijulikana kama wa Amori. Mungu kwa kusanya mawe, Bwana kwa kusanya mawe katika shamba lake, na maana aliondoa yale mataifa yaliyekuwa makuu, yaliyekuwa yenye nguvu, yaliyekuwa tishio. Alipoondoa akatoa taifa la Israeli Misri, ambayo alifanya kuwa kwake ni uzao mteule, alifanya kuwa ni mzabibu iliyo mwema. So anachukua taifa la Israeli, anaitoa Misri, anaileta katika kitabu cha Kutoka, imebeba kutoka Misri mpaka kule jangwani, na hatimaye wakiishia jangwani katika mwisho wa kitabu cha Kutoka sura ya 40. Lakini anapovusha katika lile jangwa, hatimaye mwaka wa 40 anapata kuwaingiza katika Kanaani. So ina maana ni kiashiria kupanda mbegu katika shamba lake. So anapowapanda, lengo la Mungu ilikuwa ni, Mungu alitaka wa Israeli, baada ya yeye kujifunua kwa Israeli, bila shaka alitaka ajifunue kwa mataifa mengine kupitia wa Israeli. Ndio maana wa Israeli walipewa nafasi ya kuwa uzao mteule. Hebu soma kwenye Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka 6 uone ya kuwa kazi hiyo waliyepewa walishindwa kuifanya, na waliposhindwa kuifanya na kuvunja agano hilo, tumepewa sisi, nitakuonyesha tumepewa wapi, ili uone hivi, Mungu anajifunua kwako wewe kama alivyojifunua kwa taifa la Israel, ili baada ya kujifunua kwao, basi Mungu alitaka ajifunue kwa mataifa mengine, lakini kupitia taifa ile ya Israeli. Mungu anajifunua katika kanisa sasa, anajifunua kwa mataifa, ili sisi ambao tulipokea Kristo na tukapewa kibali cha kufanyika kuwa wana wa Mungu, tukapewa kibali cha kufanyika kuwa ni mzabibu. Sasa kazi ya mzabibu ni kuzaa zabibu mema, si zabibu mwitu. Ndio maana sasa baada ya kumjua Bwana, tuende na sisi pia tukafanye wengine, ili sasa wamjue Bwana kupitia sisi. Sema itafanya wengine wamjue Bwana kupitia mimi, maana Bwana amejifunua kwangu kama Bwana alivyojifunua kwa taifa la Israeli, ili baada ya hapo ajifunue katika mataifa mengine, lakini kupitia uzao mteule, taifa la kipwani, tunu kwake. Nafasi hiyo tumepewa sasa, nami nitaichangamkia, na Bwana uniwezeshe katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Kama utakaa katika nafasi yako na uwe tayari kujifunza na kumjua Mungu, hata kama nitakiwa ufe utakufa, maana bado ipo kazi Mungu amekupa wewe. Tumeagizwa ya kuwa enendeni ulimwenguni kote,
mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yote. Muone sasa, si yetu tuwafundishe kuyashika yote tuliyeagizwa na Bwana Yesu katika nini? Katika vitabu vinne vya Injili tunapata kuona mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hebu nikuonyeshe kitu ambacho kilibadilisha maisha. That is what changed my life. When I came to realize that I have taken the place of Israelite and it is my turn to make sure that I reveal the way God looks like to other people. The way the Lord has revealed himself to me, he should reveal himself to other people through me. So God, he wants to use you the way he is using me to reveal himself to other people. The way he was supposed to reveal himself to other nations through Israelites. But when they refused, that thing was removed from them. It was taken to other countries, other nations. So they refused it. And after that, it was given to the Gentile. But what about the Gentile? How are they using the opportunity which they were given? How are you using that opportunity? You are the Gentile. How are you using the opportunity? They misbehaved. They misused it. And it was taken away from them. If it was taken away from them, what about we? Kama sisi ambaye tumepewa nafasi ile, hatuwezi tukaitumia vizuri. Kama uzao mteule, Israel ambayo Mungu alikuwa anatoka mbele yao, ananyeshia watu mvua ya mawe, anapigana kwa niaba yao, walifanya makosa, Mungu akawaacha. Wewe mzabibu mwitu. Lakini wacha nikuambie, lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu inawezekana. Umeona kinachofanyika? Mzabibu wa kweli ulizaa mzabibu mwitu. Bwana sasa akachajabu, akaenda akakuta mzabibu mwitu unazaa zabibu mwema. Akasema, "He, naona naota." Akachukua mzabibu mwitu iliyezaa zabibu mwema, akaja akaipachika juu ya shina ya mzabibu wa kweli. Ndio maana nasema hili, ni lazima sisi tuondolewe. Myahudi amenyamaza. Na ndio maana hii haimhusu Myahudi. Kuna vitu ambao wa mataifa wasipofundisha, Wayahudi hawezi kufundisha. Habari za injili Wayahudi hawahusu. They had got nothing to do with the gospel. They refused. And Jesus told them well that you have refused, but it is being taken away from you. It is being given to your neighbors. So they are waiting for only the grace of the Lord to save them. So this is our time. We must use our time well. Oh, time is not on our side. Muda inatupa mkono. Ndio maana nasema hivi. Huu ni wakati wa kujua neno la Mungu, na kama Mungu alivyotaka kujifunua kwa mataifa mengine kupitia wakina Yona. Wakina Yona wakaanza kubana, wakina Isaya wakaanza kubana, wakina manabii wakaanza kubana. Ndipo sasa hivi kanisa linaweza likabana injili sifikie mataifa mengine. Maana nasema hivi, kilichobaki ni nini? Habari njema ya ufalme wa Mungu ihubiriwe katika mataifa yote. Ndipo juma la sabini ije ifate. Ndipo miaka saba dikikui fate. Lakini nani anatuambia habari hizi? Nani anayesema kufundisha habari za shamba la mzabibu iliyezaa mzabibu mwitu? Hatimaye Bwana akachukua mzabibu mwitu ambayo sasa inazaa zabibu mwema. Watu wakienda kwa Israeli kule wanarukaruka, wanachanganyikiwa wakiona ile mto na Yordan, lakini hawajui kama kitalu kiliondolewa, uzio uliongolewa, inakanyagwa pale shamba la Bwana. Lakini nani anayefunuliwa haya fundisho? Sema, mimi ninafundishwa. Nami nitafundisha wengine. Ole wako usifundishe wengine. Ole wako, unakuwa mzima, utakula chakula chako na kushiba, utakunywa maji na kiu kukata, utalala upate usingizi mzuri, utaumba tena upya, utakaa kwenye kio utajiona, utarukaruka kama ndama, utasema naona naota, utangonga, utaona uking'onga bado utishi. Kuna wakati mwingine usipong'onga, ukijiangalia tu uso umeenda upande, utaona uso umeenda upande kama umenyoka.
utaona unatisha lakini unafurahisha, unapendeza nisikie. Haleluya. Kuna wakati mwingine uhitaji hata kufanya makeup, Mungu anakufanyia makeup wenyewe. Haya yote ni kwako kwa sababu unataka kwenda kufanya kazi. Mimi natakiwa nipendeze ili nipeleke injili. Uso wangu kupinda sasa nikienda kupeleka injili, wanasema Yesu huyo hawezi huyo. Toka zako hapa bwana, na Yesu wako huyo asiyeweza. Nasema hivi, saa inakuja na saa ni sasa. Asiyeongea neno la Mungu la kweli anapisha njia. Wanapisha wapishi. Wanapisha wapishi. Watake wasitake watapisha. Kwa sababu gani? Haya ndio yanahitajika sasa. Haya ndio yanahitajika. Yanakwenda kutikiza dunia. Shikilia vizuri, alafu twende zetu uone. Hebu soma Kutoka 19. Tuone ya kuwa Mungu aliwapa Wayahudi nini? Na je, kama kuna sehemu imeandikwa kwa tumepewa sisi, basi tupate kwenda kuone. Tuone sasa ya kuwa baada ya kueleza mfano wa nini? Mfano wa shamba la mzabibu iliyezaa zabibu mwitu. Sasa kuzaa zabibu mwitu ni hatua ambayo kutenda mabaya, ambayo sasa inaelezwa sasa katika kuanzia mstari wa 8 mpaka 30. Inaelezwa sasa mabaya waliyependa katika ole sita zinazotajwa katika mstari wa 8 mpaka 30. Lakini baada ya kila ole inakuwepo hukumu inayotangazwa. Ina maana ole ilikuwa ni katika dhambi. Kuna ole za Yesu ngapi? Ole za Yesu 7 tulizoziona kwenye Agano Jipya, Mathayo sura ya 23. Kwa wakati wako usome zile ole. Ole zilikuwa ni katika maonyo katika dhambi waliotenda Mafarisayo. Unakumbuka ole za Yesu? Ole kwa Wafarisayo. Wanaechuja nini? Ngamia na kufanya nini? Wanaechuja umbu na kumeza nini? Na kumeza ngamia. Wanaetoa sadaka mnana. Ina maana wao hawatoi sadaka kubwa kubwa, wanatoa sadaka ya mchicha. Sadaka za mchicha wanatoa, lakini sadaka ya mahela kabao hawatoi. Yesu akawapa ole zao, akawakanya katika ole. So hebu tuone ole tutakapokwenda kwenye Agano Jipya. Ole haitakuwa kitu kigeni kwako. Hebu tuone kwanza huyu mzabibu anayezaa zabibu mwitu. Ukielewa kipengele hicho, ukaelewa wewe unaunganikaje kwenye mzabibu, uwezi kuwa na matatizo bwana wewe. Uwezi kuwa na matatizo. Ukijua umeunganika kwake Kristo. Anasema yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Shina ikiwa na matatizo, matawi yana matatizo. Shina ikiwa shwari, matawi yako shwari. So, shina iko shwari, mbona tawi bado umejikunyata? Umejikunja. Mbona unakuwa kama kifaranga aliyetumbukia kwenye maji ya uvunguvugu? Maana hujajua ya kuwa umeunganika kwa Kristo, watakatifu wa Bwana. Hebu leo Mungu akufunulie, ukienda kulala ulale kama mtoto. Mtoto mchanga huwa hanaga mawazo. Ukiona nalialia kuna kinachomsumbua, akishapata chakula chake kala, lala kama mtoto mchanga. Lala, analala. Unalala? Ama usiku ndio mawazo mabaya. Mawazo ya Bwana wanakuambia tunaondoka na shingo yako. Waambie, njooni muondoke na shingo ya Yesu, maana shingo si ya kwangu. Shingo ni la Bwana Yesu. Njooni muondoke na shingo la Bwana Yesu. Si mimi naishi bali Yesu. Wanayekuja huko kupiga saraka sababu akikuta wanatoka wanapiga kelele. Hebu sema Wayahudi alafu tukuone wewe, alafu tuende kwenye ole. Kutoka 19 kuanzia mstari wa 4. Umeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi. Umeona jinsi Bwana alivyotutoa huko tulikokuwa akatuleta hapa.
Umeona jinsi Bwana anapoanza kufunua Biblia. Unaona jinsi Bwana anavyotufunulia yaliyojificha kwenye vitabu vya manabii. Unaona jinsi Bwana anazidi kutufunulia yaliyojificha kwenye kitabu cha Isaya. Unaona jinsi Bwana anatufunulia mambo ambayo yamefichika kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Ametutoa mahali, ametuleta mahali na kuna mahali anatupeleka. Maana anawaambia umeona jinsi nilivyowatoa hodari kama tai anavyobeba makinda yake, lakini wakati wako wapi? Wametolewa Misri, wako pale mlima Sinai, bado iko safari, bado kuna mwendo. Mwendo gani? Mwendo wa kwenda Sanani. Mwendo haujaishia pale mlima Sinai. So safari yetu haishii hapa kujifunza neno. Safari yetu inaishia tunapofikishia watu yale ambayo tumejifunza hapa. Jinsi Bwana amejifunuliwa kwetu, amejifunua kwetu, tukapata kumjua sisi. Twende tufanye na wengine ajifunue kwao, wapate kuwajua, maana hii ndiyo kazi ya kuzaa matunda iliyowashinda Wayahudi. Wa makanisani imekuwaje? Makanisani, wacha nikwambie shida iliyopo. Kinachoua makanisa, what is killing the churches? It is what is called the personal revelation. Why should we have personal revelation if the revelation is Jesus Christ? Everything should point to the Christ. He is the revelation. Why should I have my personal revelation? There is nothing like your personal revelation. It is about Jesus Christ as our revelation. Yesu Kristo ndio funuo wetu. Ndio maana kila kitu kinaelekea kwa Yesu Kristo. Unaongea yote 9:10 ufike msalaba pale katika kazi aliyofanya Yesu. Ongea yote 9:10 Kristo anarudi tena, anakuja na ujira wake, atakukutaje. Hata kama ukiwa tajiri, hata kama wewe unayo ndege 100, hata kama una treni 10,000, hata kama una hela ya kuweza kuchemsha makande na kubaki, hata kama una change paka kwenye ndoo, lakini nasema hivi, Yesu anarudi. Yesu anarudi. Yesu atakaporudi, haitaangaliwa ya kuwa umeweka hela mpaka kwenye godoro. Hapana. Kitakachoangaliwa ni moyo wako. Ndio maana linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Sema linda sana. Moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Maana hapo ndipo panapokaa neno la Mungu. Chemichemi cha uzima ni neno la Mungu. Sema chemichemi cha uzima ni neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yangu kwa wingi. Neno la Mungu linijae. Maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kinijazacho kitoke kwa ajili ya wengine, ibadilishe dunia kwa jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Inakutoka nini? Kinachokujaza? Umejazwa na maji machungu, hayo ndio yanayotoka. Umejazwa na maji masafi, lakini chemichemi inayotoa maji matamu haiwezi kutoa maji machungu. Ndio maana kinywa changu kinabariki, haiwezi kulani. Kinywa changu haiwezi kulani. Ukisikia na kulani mchawi kwa jina la Yesu, na kulani, angalia vizuri, sema na lani. Baadaye sikia na bariki, useme kabisa Bwana wewe hapana. Umechemka. Siku utasikia kinywa chako inaanza kumlaani mchawi, huku unabariki, umeshatoka. Mbariki ule mchawi. Kwa nini unataka mchawi aokoke? Mchawi anavutia upande wake, anataka uondoke kwenye wokovu. So ndio maana nakufieka huku ili utoke uende kwenye uchawi shetani. Na wewe mvute huku, usimtieke wewe mvute na huku na aje huku. Yes, anafanya kazi ya baba yake. Anakupindisha mguu, anakuvuta kweli huko. Na sisi tuwavute kwa upendo, tuwavute kwa amani, tuwavute kwa kubariki, tuwavute kwa kuwasaidia, tuwavute kwa kuambia mema. Mchungaji unaniuzi mimi? Ukinikata mtama na nasonga mbele. Ukisaba huku na kugeuzia na huku, nasema tayari twende zetu. Paka kieleweke. Hebu twende. Mwingine anakasirika, usikasirike mtu wa Mungu. Huyo ni Bwana naongea. Hayo ndiyo yanayeniongoza mimi. Hayo ndiyo yanayetenda matendo makuu. Hayo ndiyo Biblia inayosema. Tusome kipengele hichi uone walichoambiwa Wayahudi. Uone tunaunganikaje. Kama ili ni
ni kitu ambao kuna mtu niwahi kusikia mtu akisema hivi. Hakuna jinsi wa mataifa anaweza kachukua nafasi ya Wayahudi. Nikamwangalia sikutaka kuongea. Hakuna. Hakuna wakati agano lao walivunja. Agano lao na Mungu walivunja. Walimkataa Kristo. Nitakusomea katika mfano wa wapangaji wa ofu inayeendana na zabibu. Nikasasa na shamba la mzabibu kwenye agano jipya. Tukimaliza na kusomea uone mwisho. Yesu akiwaambia kuwa mmeikataa. Lakini wamepewa majirani zao. Majirani zao walikuwa ni mataifa, the Gentile. So sisi ni wakati wetu. Ukisema tunachukua nafasi ya Wayahudi, wanafanya nini? Wanasaa matunda? Kasome Isaya sura ya 5. Uone mstari wa kwanza mpaka 7 kama bado shamba lipo. Shamba linakanyagwa ikanyagwe. Linakanyagwa. Na Yesu alisema litakanyagwa mpaka nini? Mwisho wa juma la 70 la Danieli. Shetani amekamata dunia bwana. Nenda kwenye vyuo vya Biblia. Haya yote unayoona, hayo unayoona yote duniani yanayoendelea, yanaanzia kwenye vyuo vya Biblia. Maana anayefundisha chuo cha Biblia mwingine anavuta sigara. Mwingine anapiga yayini. So, anayekunywa pombe anasema pombe ni mbaya. Anayevuta sigara anasema sigara ni mbaya. Anayefanya uzinzi atasema uzinzi ni mbaya. So, haya ndio anayejazwa watu. So, watu wanavyoandaliwa. Ukiandaliwa vizuri, mkate ili iwe tamu, ladha yake sikii kwenye kinywa cha mtu, lazima iwe imeiva pande zote. Kuna wakati mkate umeiva pande moja ama umeungua na kuungua, lakini mkate unapopikwa inaiva pande zote. Bila shaka hata anayekula anafurahia. Ndio maana watu hawajafurahia injili kwa sababu wale waliyepikwa. Ibrahim ni mkate uliyepikwa upande moja. Wana wa injili ni watu waliyepikwa upande moja. Ndio maana si mkate unayestahili kuliwa. Ndio maana anayefundisha injili hawezi kufundisha, maana hakuna aliyemfundisha wala yeye hajachukua nafasi yake ya kutafuta injili ni nini. Ndio maana injili inaelekeza watu kwenye nini? Kwenye ujio wa Yesu mara ya pili. Torati na manabii ilielekeza Yesu watu kwenye nini? Ujio wa Yesu mara ya kwanza. Yesu alishakuja mara ya kwanza. Unaongea habari za kufyeka mchawi, ilikuwa ni ujio wa kwanza. Ongea habari za kukomboa mchawi, ukielekeza watu kwenye ujio wa Yesu mara ya pili. Nione mtu akisema haleluya kama ananipata. Nisikie haleluya. Utawaelekeza kwenye ujio wa Yesu mara ya pili. Mbona usiwaambie dhambi waache? Hebu malizia hapo. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Hebu sikia kitu Mungu anawaambia wana wa Israeli, anavyoambia shamba lake la mzabibu. Anasema ya kuwa watakavyoshika agano lake, hapo ndipo watakavyokuwa tunu kwake. Watakuwa uzao mteule, watakuwa taifa takatifu. Lakini tunapofika wakati wa nani? Wa Isaya. Tayari Isaya anakuepo wakati wa upande wa Yuda, mfalme wa 10 ambao ni Uzia, mfalme wa 11 ambao ni Yotham, mfalme wa 12 ambao ni Ahazi, mfalme wa 13 ambao ni Ezekia, na mfalme wa 14 ambao ni Manase ndiye anayemuua Isaya. So kumbuke ya kuwa tayari kwa kipindi cha Isaya, tayari maneno haya aliyowaambia wana wa Israeli Mungu walishatoka. Walitokaje? Hebu ruka usome Yeremia 31 mstari wa 31. Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 33. Alafu ruka usome waraka wa kwanza wa Petro ili tuende kwenye ole sasa. Watakatifu wa Bwana, naonyesha mgeni mmoja ya kuwa yeye ni nani. Wayahudi waliharibu nafasi yao. Bwana alijifunua kwao. Walitakiwa waende ili kupitia wao Bwana ajifunue kwa mataifa mengine, lakini walikataa. Nini? Matunda yaliyetakiwa shamba la Bwana ipate kutoa ilikuwa ni kufikia watu, kufanya mataifa
mengine kupata kumjua Bwana. Hili ndio jambo ambalo tunalifanya sasa, ambayo kanisa limelalalala kabisa. Kanisa limejikita sana kwenye mali, kanisa limejikita sana kwenye habari za miujiza. Kanisa haitumi watu kwenda tena kuhubiri injili. Kanisa linaangaika na kukusanya watu, kuvua watu, yani kuvua samaki kwenye nini? Kwenye tenga za watu. Hii ndio mbaya. Paulo aliambia vijana wakaenda. Petro alienda. Wote walienda. Mimi niko tayari kwenda, wewe je? Soma tuone mahali walipovunja agano. Yeremia 31:31-33. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Si kwa mfano agano lile mlilolifanya, nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja. Walivunja, aliwashika mkono, agano aliyefanya na wao akiwa amewatoa Misri, tumeiona kwenye Kutoka 19:4-6. So ina maana ile agano waliivunja, waliambiwa ya kuwa wakilitii shika neno lake na agano lake kulituza, watakuwa tunu, watakuwa zao mteule, watakuwa taifa la kimakwani. Lakini sasa kupitia hapo sasa, ina maana Isaya, baada ya Isaya alikuwepo nabii Yeremia. Tayari shamba limezaa mzabibu, zabibu mwitu, na tayari hapa kwa Yeremia anadhihirisha ya kuwa walivunja agano. Hebu maliza hapo. Lakini Mungu anaahidi ya kuwa angefanya agano lingine tofauti na ile. Agano aliyefanya nao, amri ziliandikwa kwenye vipande vya mawe. Mkataba ilifungwa wapi? Katika mlima Sinai. Lakini anaahidi ya kuwa agano ambao angefanya, amri ama sheria zisingeandikwa kwenye vipande vya mawe, vingeandikwa kwenye nini? Kwenye mioyo ya watu. Ndiyo sasa hivi, linda sana moyo kuliko nini? Vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapokaa nini? Amri za Mungu. Amri za Mungu ni neno lake. Neno la Mungu ni ahadi za Bwana, ni sheria Bwana kwetu, inatuongoza. Ehe. Ingawa nalikuwa mume kwao, sema Bwana. Alikuwa nani kwao? Alikuwa nani? Sasa Yeremia anaposema alikuwa mume kwao, Yeremia alitumwa kwa taifa gani? Taifa la Yuda. Tayari taifa la Israeli lishaondoka. Taifa la kaskazini lishaondoka. So neno tuliona Hosea akiambia Waisraeli ambao ni taifa la kaskazini yenye makabila 10. Tunaona sasa nani? Yeremia anaambia taifa la kusini ambayo ni Yuda iliyekuwa na makabila 2. So watakatifu wa Bwana, Waisraeli walimtegemea Mungu, Wayuda walimtegemea Mungu, watakatifu wa Bwana wanamtegemea Bwana ambao ni Bwana Yesu. Tunamtegemea Bwana Yesu, ndio maana mahitaji yetu yote, uzima na uhai, kama ukiruhusu Kristo aishi ndani yako, anapokea magonjwa yote, magonjwa aliyekuwa anakusumbua, yaliyekuwa anatoka kwenye ngozi, yaliyekuwa anatoka kwenye kichwa, yaliyekuwa anatoka kwenye nywele, yote anayabeba, nawe unakuwa kiumbe kipya. Sema kuanzia sasa, ninamtwika Kristo kila mabaya, maana si mimi nayeishi, bali ni Kristo. Kila ugonjwa iliyoonekana kwangu, ama kwenye tumbo la kizazi, ama kwenye tumbo la uzazi, ama kwenye tumbo la chakula, ama kwenye nafsi, ama kwenye roho, ama kwenye mwili, ninamtwika Yehova, maana yeye ndiye anayeishi ndani yangu na sio mimi nayeishi. Na katika agano jipya, katika agano jipya iliyejengwa kwake Kristo, nami nimejengwa katika hilo agano, na sheria za Bwana zilizoandikwa katika vipande vya mawe zimeandikwa kwenye moyo wangu, maana imeandikwa linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo panapokaa chemichemi cha uzima. Na linda moyo wangu, maana hapo ndipo panapokaa neno lako. Neno lako nalikae ndani yangu kwa wingi. Neno lako nilihuishe. Neno lako lingoe mapando yote. Neno lako lingoe mzabibu mwito iliyezaliwa ndani yangu, iliyepandwa ndani yangu, iliyepandwa kwenye miguu yangu, iliyepandwa kwenye hatua zangu, aliyepandwa kwenye tumbo la uzazi, yaliyepandwa kwenye mifumo yote, yang'olewe yote, maagano yote, mikataba
yote ya kishetani na ipambanisha na mkataba aliyefungwa na Yesu juu ya gorofa, akitua kikombe akisema hichi ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu itakayemwagika. Lakini kwa sisi ni katika damu yake iliyemwagika katika agano, baba wa rehema, damu iliyemwagika katika ile damu, na nyamazisha kila damu, na nyamazisha mauti, na nyamazisha maagano, na nyamazisha mabaya, na nyamazisha balaa, na katika ile damu nipate kukombolewa, damu yangu ikombolewe, viungo vyangu vikombolewe, mifumo yote yakombolewe kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu nami sitakufa, nami sitakufa. Kila mauti iliyepagwa katika wiki hii, katika mwezi huu, katika mwaka huu, nami natairi kufa kwa damu ya Yesu. Yesu, nakutwika mauti, maana ulikufa nami nilikufa pamoja nawe, nimefufuka pamoja nawe, na sio mimi naishi bali Kristo, na kama ni Kristo ninakuwa hai na kuwa mzabibu mwema, nazaa matunda mema, na katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Unaamini? Unaamini? Usipoamini wewe subiri, mimi nitaamini, utaniona mimi nikiishi. Usipoamini wewe subiri, utaniona mimi, nitakuwa mfano wako. Wakati wa kuomba hapa ni wakati wa kupona. Hebu sasa soma tuone maneno yale ambayo tuliona kwenye Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka 6. Maneno hayo tumeambiwa sisi kanisa, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Soma tu mstari wa 9 kwa wakati wako, soma kuanzia mstari wa kwanza ili tuone kwenye ole. Tuende kwenye zile ole. Ole ni mabaya ambayo, ole ndio sasa ndio zabibu mwitu iliyezaliwa na mzabibu uliyepandwa kwenye shamba la Bwana. Tutaona hizo ole sita. Waraka kwanza Petro sura ya 2 kuanzia mstari wa 7. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Sisi tunasema mimi naamini. Mimi naamini. Waumini ni sisi watakatifu wa Bwana. Ndio maana haya yanatuhusu sisi, yaliyoambiwa wale Wayahudi wakakataa, sasa tumepewa sisi. Je, sisi je? Bora hata Wayahudi, sasa hivi kanisa limeingia kuchizi. Kanisa limechizika. Unaweza kuona mtu anafanya kitu mbako, anasema mtu huyu, je, mtu huyu anasoma Biblia? Yaani mtu anafanya kitu mbako, wewe mwenyewe unafumba macho. Unaweza kuogopa kusema wewe ni Mkristo. Nasema hivi, hukumu inakuja kwa anayetenda hayo mambo. Wasidhani Bwana amenyamaza. Siku za hukumu zinakaribia. Ama badilike, warudi kwenye Biblia, waache mambo mengi hayo. Wanapotosha watu. Bali kwa wasioamini, jiwe walilokataa washe imekuwa jiwe kula pembeni. Bila shaka wasiliyekosa kuamini, ambao jiwe la pembeni likuwa jiwe la kukwaza kwao, ni Wayahudi. Kristo Yesu amekuwa kwao jiwe la kukwaza. Maana yake ni nini? Maana yake ni hukumu juu waliyepata na wanaendelea kupata juu yao, ndio jiwe iliyowakwaza. Ile siku ya Bwana na hukumu iliyokuwa juu yao ndio jiwe iliyowakwaza. Lakini kumbuka, kwetu sisi imekuwa jiwe la pembeni, jiwe la nyumba kutegemea. Tumejengwa katika ilo jiwe. Kuanzia sasa, mtu yoyote anayekunyemelea ajikwae kwenye jiwe, kwa jina la jiwe. Amen. Kila mtu anayekuja kwenye ndoto na mabaya yake, ananyemelea na mhotpoti yake ya damu ya watu na nyama ya watu, ananyemelea kwenye ndoto yako, anakuja taratibu. Nami sasa naweka kwenye mlango wa ndoto yako jiwe la kujikwaza, jiwe la pembeni iliyekataliwa na wajenzi na waashi, naye limekuwa jiwe kuu, na katika jiwe hilo wajikwae na vitu vyao vimwagike kwa jina la jiwe. Kila anayekuja kinyume nawe, kuanzia sasa na weka kitalu ya jiwe. Anayekuja kujikwaa kwenye kitalu, hajikwae kwenye jiwe kwa jina la Bwana. Anayekuja sasa akute uzuio wa jiwe, anapokuja kupenya jiwe hilo limsage tiki tiki kwa jina la jiwe. Amen. Hebu twende, sijui mimi
Mimi sijui. Tena jiwe la kukwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana ujikwaza kwa neno lile wasiliamini, na waliowekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule. Nani kama tulivyoona kwenye mstari wa saba ya kuwa kwa wale wanayeamini ambao ndio sisi waumini, ndio sasa sisi ambao hatukuwa sasa. Sema mimi ambao sikuwa, sasa nimekuwa uzao mteule, taifa la kimakwane, tunu kwa Bwana, ili nimzalie matunda, ili nihakikishe nimefikisha habari za Bwana katika mataifa yote. Ehe. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Umeona maneno aliyoambia Wayahudi, tunaambiwa sisi waumini sasa. Ehe. Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Tupate kutangaza injili yake, tupate kumzalia matunda. Shamba lake ilikataa kumzalia matunda. Sasa sisi ambao tukua shamba lake, tumekuwa shamba lake sasa, tumekuwa mzabibu sasa, na sasa kazi yetu ni kumzalia matunda. Ndio maana nasema hivi, kanisa lijatambua jambo hili, maana hakuna anayehubiri, hakuna Myahudi atakayehubiri hayo. Watu wengi wakienda Yerusalemu hawezi kuhubiri hayo. Usiogope Myahudi. Myahudi huu sio wakati wake. Huu ni wakati wa kanisa. Ndio maana inaitwa the dispensation period, the church age. Lazima tuondolee, maana tupo katikati ya juma la 69 na juma la 70. Lazima tunyakuliwe, ndipo juma la 70 la Danieli, ambao ni miaka 7 ya dhiki kuu ifuate. Sisi miaka 7 hiyo ya dhiki kuu tunakuwa katika harusi ya mwana kondoo, miaka 7 binguni. Nione yule bibi harusi anayeshona vazi la harusi kwa ajili ya harusi. Vazi? Vazi? Na ukali. Na uongo. Na hasira. Na kungonga watu. Kuna wengine wa wataalamu wa kungonga watu. Nasema huyu ni yule mtakatifu wa Bwana nini? Atebe. Ongeza kidogo. Anaondoka, lakini anapofanya hivyo, moyo unaanza kana kwamba anataka kuchoma na mishale. Unakosa. Acha mabaya yote. Kila mwanadamu ni mfano wa Mungu. Ukiniona muone Mungu. Ukimuona yule chizi muone Mungu. Ukiona yule mgonjwa muone Mungu. Ukimuona yule askofu muone Mungu. Ukiona rais muone Mungu. Ukiona waziri muone Mungu. Ukiona mwananchi muone Mungu. Ukiona mwindi muone Mungu. Ukiona wote duniani muone Mungu. Ukimuona Mungu, uweze kumdharau Mungu, uweze kumtia kimungu, uweze kumchokoza Mungu, uweze kwenda kinyume na Mungu. Nisikie haleluya. Na yule adui wangu ni Mungu. Sasa. Na yule anayetaka nife mchungaji. Sasa. Hebu tuende kwenye ole. Tuende kwenye ole. Ole wa kwanza. Ziko ole kama sita. Tuende kwenye ole. So watakatifu wa Bwana, nafasi hii ni ya kwako. This is your opportunity. The opportunity which was given to the Jews, they refused. So it is now given to the Gentile. We as a representative of the Gentiles, we have to make good use of that opportunity. We have to take the gospel around the world. That is what they refused to do. The Jews refused. Wayahudi walikataa habari za Mungu kuipeleka katika mataifa mengine. Ndio maana waliishia kuvunja agano la Bwana. Lakini mimi sivunji agano. Wanaagizwa kutu sivunji agano. Wana wa injili wasivunji agano. Wana wa injili kazi ndio inaanza kwa kuhakikisha kuwa injili inafikia wote. Hebu tusome ole hizo sasa. Ole ni maonyo katika mabaya. Mabaya waliyofanya sita, ambayo ni kufunuliwa sasa. Mzabibu mwitu ambayo ilizaliwa na
mizabibu katika ile shamba la Bwana sasa. Tuone sasa ile mizabibu mwitu sasa. Ndiyo sasa maelezo ya kina mbone ole hizo sita. Lakini baada ya ole, kuna kitu kinachoitwa hukumu inayepitishwa hapo. Lakini mambo yanayotabiriwa yalikuja kutokea zaidi ya miaka 150 baadaye. Kama tulipoona anguko la Yerusalemu, tulipoona jinsi wale wa Edom walivyofurahia jambo hilo, bila shaka ndivyo sasa Isaya anapata kuwaambia wa Yuda ya kuwa taifa linatoka mbali iliyo hodari, ambayo hawachoki wao, na wanapokuja bila shaka watafanya uharibifu. Na wacha nikwambie, ukikaa vizuri na Mungu, hakuna jambo baya Mungu atakosa kukuonyesha. Atakuonyesha. Sema tu unapuziaga ndoto. Unapuziaga ndoto. Lakini kuanzia leo Bwana akusaidie usipuzie ndoto tena kwa jina la Bwana. Amen. Hebu twende kuanzia mstari wa 8. Ole wao. Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba, na kuweka shamba karibu na shamba hata hapana nafasi tena. Nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi. Bwana majeshi asema katika masikio yangu, hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, na majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Kwa maana shamba la mizabibu la eka 10 litatoa bathi moja tu, na homeri ya mbegu itatoa efa tu. Bila shaka tunaona moja kwa moja nini ya kwanza. Tunaona ole ya kwanza. Ole ya kwanza inahusu wale ambao ni wanyonyaji. Tuliona ya kuwa katika taifa la Israel kwa jumla, na taifa la kaskazini na kusini baada ya Israeli kugawanyika na kutengeneza falme mbili, bila shaka kila kabila ilitakiwa imiliki urithi wake. Ndio maana hakutakiwa mtu kuchukua nyumba ya mtu na kuimiliki milele, kuchukua ama kununua kiwanja cha mtu na kumiliki milele. Ndio maana ilivyokuwa inafika mwaka wa jubilee, ilitakiwa ya kuwa mashamba na nyumba ambazo zilikuwa za makabila fulani zipate kurejeshwa, ili sasa urithi wa kila kabila ibakie katika mikono yake. Lakini sasa karne ya 8 na desturi yake ya uchumi kuhamia mjini kutoka vijijini, mabepare, wale wafanyabiashara wakubwa kubwa sasa, wanyonyaji sasa, wakaanza kukopesha watu kwa kutumia riba kubwa. Na watu wanaposhindwa sasa kulipa hizo riba, wakawa wanachukua nyumba za watu, wanamiliki nyumba nyingi, wakati haikutakiwa mtu amiliki zaidi. Hata katika sasa hivi watakatifu wa Bwana, kuna watu wanaojaribu kujilimbikizia kupitiliza, lakini kwa migongo ya watu, bora uwe na mali lakini yani iwe jasho lako. So Mungu anawaambia kwa ilitakiwa kila mtu akae peke yake. Tuliona wakati wa ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, kitabu cha Nehemia, ya kuwa kila familia na kila mtu alikuwa na sehemu yake ya ukuta aliyejenga. Ina maana kila mtu alitakiwa kae peke yake, peke yake, kila familia. Hapakuwa na mambo ya kuchanganya. Lakini sasa nyumba zikawa watu wanazimiliki, wananyang'anya watu. Lakini hatimaye sasa anasema hivi, manyumba hayo makubwa yangekuwa nini? Yangekuwa ukiwa. Ina maana wangepata kufanya nini? Wangepata kuondolewa. Yale ile shamba la mzabibu ilikuwa ni ukiwa, maana kitalu kiliondolewa, uzio ikaondolewa, hatimaye ikaanza kukanyagwa. Lakini anayeongea Isaya hayo yanakuja kutimia katika mwaka wa 586 kabla ya Kristo, wa Babeli wanapozingira Yerusalemu miezi 18 na hatimaye wanaivunja na kuchoma kwa moto majengo pamoja na hekalu, kuchukua vitu vya thamani pamoja na wanadamu na kwa pereko tumwani Babeli. So watakatifu wa Bwana, ole inafuatwa na hukumu. Ndio maana nasema hivi, hata sasa hivi hukumu ipo. Anayetenda mabaya anazidi kutenda mabaya, anayetenda mema anazidi kutenda mema, lakini hukumu iko pale pale. Ipo siku ya Bwana inayekuja kwa tenda mabaya, kwa tenda mema hakuna siku ya Bwana kwao, maana
tayari hawatahukumiwa tena, maana watenda mabaya wamekwisha kuhukumiwa. Hebu twende tuone. Tuendelee na ole. Ole wao wakao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao, na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana. Umeona sasa? Hayafikirii matendo ya mikono yake. Pata picha ya kuwa hiyo ni pombe. Kuna watu ambao hawakuwaza kazi ya Mungu aliyepewa. Ni nani? Kazi ya Mungu inahusiana na nini? Mizabibu katika shamba la Bwana ilitakiwa izae zabibu mwenye, lakini ikazaa zabibu mwitu. So umeona, moja kati ya zabibu mwitu ni wanayeamka asubuhi wakienda kwenye kileo na wanakunywa mpaka usiku, maana lakini kumbe pombe na muziki zinaenda pamoja. Eh, umeona kitajwa hapo wakina zeze. Ina maana mtu akishalewa sasa ana ujasiri sasa ya kuonyesha manjonjo zake za kuzunguka sasa. Ndio maana wewe kipindi chako cha kunywa pombe ulikuwa mchezaji mzuri sana ya muziki. Leo hii huko ndani ya Bwana hata tujaona hata ukitikisa kichwa, hata kutikisa mguu tu kanyaga chini hivi, huwezi kabisa. Maana kipindi kile kumbe ni pombe ndio ilikuwa inakoroga kili yako, unacheza mwenyewe kana kwamba unayo ujasiri. Ulikuwa unajasiri wewe. So Mungu anapinga ulevi uliokuwepo katika Israel, katika Yuda na Yerusalemu. Ole wa wanayeamka asubuhi wakifuata kileo, wakipata divai. Lakini mtu mwingine anasema hivi, mchungaji, Biblia inasema kuwa unywe pombe. Biblia haijakataza pombe, mtu mwingine anasema hivyo. Lakini hii ole anasoma. Watakatifu wa Bwana nisikilize. Tukishamaliza mimi nitakusomea maeneo kwenye Biblia Agano la Kale iliyepingwa pombe. Na pombe ni hivi, watakatifu bana, pombe si maji. Unapokunywa pombe, tayari pombe inakuwa ni spana inayeanza kufungua nati za akili yako. Ndio mwanamke anayekunywa pombe wala jielewi, anayekuwa na mahusiano naye hamjui. Pombe inafungua nati za akili yake. Kadri anavyokunywa moja, ndivyo nati mawazo yake yanapungua, akili zake zinaanza kupungua. Kileo kinapunguza fikra na mtu anavyowaza. Ndio maana watu wengi sana wamepata mabaya kwa sababu ya pombe. Mungu anasema kwamba mimi nikinywa pombe ndio akili na chaji vizuri wewe. Ukinywa pombe akili yako inashuka wewe. Na sisi tulikuwa walevi bwana wewe. So wanakatazwa habari ya pombe. Wanakunywa pombe, wanalewa, wanajisahau mpaka desturi za matoleo ya Bwana, zile sadaka wakajisahau. Sasa wao na pombe, pombe na wao. Je? Wewe je? Wewe je? Sema kila roho ya pombe, kila roho ya pombe iliyojenga makazi, iliyojenga kwenye ukoo wa baba, na baba yangu kwenye ukoo wa mama na mama yangu, mizimu wa pombe, mizimu ya pombe, mizimu waliyefanya matambiko wakitumia pombe, waliyeniunganisha na pombe, waliyeunganisha familia yangu na pombe, waliyeunganisha ukoo wangu na pombe, maagano ya mabaya yaliyepata watu kwa sababu ya pombe iliyokuwa inapikwa kwenye ukoo, iliyokuwa inatumika kwenye ukoo. Kwa mamlaka jina la Bwana, ninaupinga pombe kwenye ukoo wa baba na baba, na upinga pombe kwenye ukoo wa mama na mama. Kila pombe iliyepindisha akili ya wanaukoo na familia, wakasahau kujenga, wakasahau kusomesha watoto, wakasahau kufanya mambo mazuri yaliyotakiwa. Roho zilizokaa kwenye pombe, majini waliyekaa kwenye pombe, majoka waliyekaa kwenye pombe, mizimu waliyekaa kwenye pombe, mabaya aliyenipata kwa sababu ya pombe, ninakiri ya kuwa Bwana unisamehe baba wa rehema. Ni kweli pombe ilivuruga akili yangu, pombe ilinifanya nisiwe na akili yangu, na mabaya yale yakanipata. Baba, naomba msamaha.
nami kwa jina la Bwana najivua kwenye pombe na ukoo wangu na familia yangu na uzao wangu kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyenipata kwa sababu ya makosa ya pombe na yafuta kwa jina la Bwana. Na kuanzia sasa natangaza ole kwa pombe na mabaya, natangaza ole kwa pombe na mabaya, pombe na wakala wa pombe, natangaza ole kwa jina la Bwana. Usiposimama kwenye familia wanakunywa pombe tu na watasema pombe ni tamu. Wengine wanaenda makanisani, ametoka kanisani anaingia anapiga moja baridi moja ya moto, anafungua na Biblia na kuambia Biblia mwanzo mpaka mwisho. Si wote wanayemuita Bwana Bwana ni wa Bwana. Matendo kinachochangia watu kufanya hata uzinzi ni pombe. Pombe na uzinzi ni mtindo moja. Baba anayekunywa pombe ana kila sema na vitalu. Ukienda kwa mfuga ungwa na kitalu. Ukienda hapo sijui kwa nani ana kitalu. Mshahara wake juu kwa juu. Anafanya kazi ni boss, lakini familia yake wanaishi kana kwamba mwenye familia hana kazi. Nasema hivyo takatifu Bwana. Anayekunywa pombe akili si za kwake wakati amekunywa pombe. Na wanajuta vibaya mno. Na angalia wanayekunywa pombe sana. Wengi wana matatizo. So many have a lot of problems. They have reasons for drinking. Unakuta mwingine anakunywa pombe ile kali, ukimuona hata sura yake, mdomo wake inakuwa kama mamba. Mamba huwa yeye atafune. Yeye anakata na kumeza, tapu na kumeza. Yeye wala atafune, akikata, yani akipata kitu anakata tu na mifupa na meza. So zinaoza. Mdomo wake unakuwa kama wa mamba. Ukiangalia sura yake inatisha kama nini? Mbe wa mtu. Wa mama nao wana kazi kweli. Mme wako ndio anakuwa hivyo. Mdomo kama mamba. Ulishaingia kwenye mkataba uweze kutoka. Anakoroma kama treni. Kama treni. Inapanda mlima. Treni ya zamani. Ile ya kuni. Ile kutocha kuni. Anakoroma kama treni. Ile ya kuchochea kuni. Harufu inayotoka kama moshi ile kwenda kutoka kwenye treni. Wewe mwenyewe unalewa mara 100. Hebu omba Mungu. Omba Mungu Bwana awe na wewe ambao unatarajia kwenda huko. Patakatifu kwa na shetani anafanya watu vibaya. Vijana wadogo wanakuwa kama wazee. Hebu twende. Joshua alikuwa unakuwa jambo sana kwenye hizo. Bwana amekufanya sasa hivi umekuwa kijana wa Yesu. Sijui ilikuwaje, na mimi sijui kama mdomo wako ulikuwa kama mamba. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa na wengi wao wanaona kiu sana. Umeona? Kwa hiyo mabaya yanayotokea kwa sababu ya ulevi asubuhi mpaka jioni. Wanaangamizwa kwa sababu wanakosa kuwa na maarifa. Ina maana unapokunywa pombe, maarifa unakosa. So, matokeo ya kunywa pombe kileo asubuhi mpaka usiku ni wanaangamia watu wa Mungu kwa kukosa kuwa na maarifa. Wanakuwa na njaa, maana ametoka na mshahara kule, amepita nayo kule kwenye viti virefu. Yaani tarehe 3 tu watu wanapiga mioyo, hamna kitu. Amefanya kazi mpaka mwisho mwezi, amepitia vitu virefu. Njaa kwenye nyumba yake. Mwanamke anaanza kukopa kwa wapemba Januari mpaka Januari. Anaitwa mama kukopa. Mume wake anavaa tai kila siku. Analamba mkanda wa nje. Nasema hivyo takatifu kwa Bwana. Pombe si maji. Pombe ni kileo. Hata kinywa moja kileo. Hata kioja ni kileo. So unapoonja inapunguza kili yako. Inapunguza akili yako. Maamuzi unayechukua wakati umelewa. Mimi nimewahi kuongea na mtu mlevi. Kesho kiongea naye anakuambia pana. So kama mume wako analewa, maamuzi mnayepanga kila siku mnapanga. Mmepanga, amelewa, zimefutika, kija tena mnaanza tena mama watoto mnapanga tena. Kija tena imefutika kesho. Hebu twende.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi na utukufu wao na wengi wao na ghasia yao, naye pia furahie miongoni mwao ushuka na kuingia umu. Na mtu mnyonge ainamishwa na mtu mkubwa amedhilika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa, bali Bwana wa majeshi ametukuzwa katika hukumu, na Mungu aliye mtakatifu ametakaswa katika haki. Ndipo wanakondoo watakapolisha kama katika malisho yao wenyewe, na mahali pao walioanda palipoachwa ukiwa wageni watakula. Bila shaka malisho yao yatabaki kuwa ni kwa ajili ya kondoo na mbuzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hao palikuwa na uhakika wa kuja kutolewa. Ina maana nchi yao ingebaki ukiwa. Si wakati wa utekaji yalibebwa mifugo yote kupelekwa utumwani, hapana. Mji ule wa Yerusalemu ilibaki ukiwa katika miaka sabini. Katika miaka sabini wala hapakuwa na nini? Hapakuwa na watu waliyekaa katika Yerusalemu. Mpaka masalia walivyorudi walikuta Yerusalemu ikiwa ni ukiwa. Yerusalemu miaka sabini. Yawezekana hapa tulipo watu waliyefika miaka sabini wachache ama hawapo. Lakini miaka hiyo mingi ilikuwa ni ukiwa. Watakatifu wa Bwana, kuna wakati mwingine ukiwa wa mabaya iliyekaa kwetu ni kwa sababu familia zetu walikataa kumtii Bwana. Lakini sisi kizazi hiki, hebu tumtii Bwana. Sisi tunaweza tukatengeneza hata mambo yanayokuja baadaye. Baba zetu walitenda mabaya, mabaya katupata. Lakini sasa sisi tuliyefanikiwa kuitwa katika ufalme wa Mungu, hebu tutende mema. Tuandae mema. Kama Bwana Yesu amechelewa kurudi, basi watoto wetu wapate mema. Watoto wako mimi sitarajii wao wawe na mabaya kama walivyokumbana na mabaya. Watoto wetu hawatakuwa na mabaya, maana tunapoomba kwa ajili ya familia zetu, hakuna sehemu tunaomba kama wakati wa kujifunza Biblia. Tukiomba kwa ajili ya taifa, mikoa, wilaya, tarafa na kata, vijiji, makabila, familia, tunaomba sana. Hata ukoo mama na baba. Na wacha nikwambie, ni mtu mmoja tu anatazamwa kusimama, naye ni wewe. Sema ni mimi. Ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili, na dhambi kama kwa kamba za gari. Wasema na afanye haraka imize kazi yake tupate kuiona, na likaribie shauri lake aliye mtakatifu wa Israeli tupate kuliona. Bila shaka inaonekana kana kwamba wale wa Yerusalemu walitenda mabaya. Ni kana kwamba wamechukua mkokoteni wanavuta, alafu wamejaza uovu, alafu wanasema tunataka tuone Bwana anafanyaje haraka kuja kuleta hukumu yake. Wanavuta uovu kwa kama. Ni kweli kuna wakati mwingine tumefanya dhambi ambayo hata mtu ambaye hajaokoka hawezi kufanya. Unafanya dhambi ambayo hata mtu akiona anasema kabisa, mimi sitaki kuokoka. Kuna wakati mwingine tunafungia watu kuingia kwenye falme ya Mungu. Unakuta kabisa mtu kabisa ambaye anamjua Mungu, anafundisha neno la Mungu, ndiye anayefanya uzinzi, ndiye anayetukana, ndiye anayekunywa pombe, ndiye anayetenda mabaya, mpaka unajiuwaza ya kuwa anakuwa kama wa Yerusalemu waliyevuta uovu kwa kamba, wakivyakimbia Bwana ya kuwa mbona afanye haraka alete hukumu. Usimdhihaki Bwana. Bwana ni mweza wa yote. Ni kweli walivyomdhihaki Bwana yaliwapata mabaya. Yaliwapata mabaya. Hebu tuende uone. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Bila shaka hao ni wazee wa kuchanganya. Wazee wa mchanganyiko. Wazee wanayechanganya. Wazee ukiwakuta kanisani, haleluya, hosana, haleluya, hosana. Uwakuta kwenye disco na huko. Nasema, huu si ndio yule mwinjilisti. Anapengua mbele za Bwana, nasema kaka huyu na Bwana. Unapita mahali kule, yeye ndio amekaa kwenye viti virefu. Baada ya kupata moja moto, maji baridi zimekolea kwenye kichwa, ananengua kana kwamba hana akili nzuri. Unashangaa kabisa. Wao wanatenda mema kwa ajili ya maovu, wanatenda maovu kwa ajili ya mema. Wanachanganya mambo, huku kidogo, huku kidogo. Uzinzi kidogo,
roho katika kanisa pia kidogo. Wao huku wapo na kule nao wako. Hebu twende tuone hukumu yao ni nini. Ule wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe na wenye busara katika fikra zao wenyewe. Bila shaka watu ambao wanayo hekima badala ya kumtukuza Bwana anajitukuza, mimi nafanya, mimi naombea watu wanapona, mimi natibu watu, mimi nafanya hivi. Wana hekima machoni pao wao kama wao. Ndio maana utukufu wa Bwana haiwezi hawezi kushiriki mtu mwingine. Ndio maana unachokifanya kama unafanya machoni pako wewe ili ujione ama uonekane, basi na wewe ole wako. Hebu twende. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara na kumondolea mwenye haki yake yake. Kwa hiyo kama vile mwali wa moto teketezavyo mabua makavu na kama manyesi makavu ya kukatwa katika mwali wa moto, kadhalika shina lao litakuwa kama ubovu na ua lao utapeperushwa juu kama mavumbi, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi na kulidhalau neno lake aliye mtakatifu wa Israeli. Maana sasa wao wanachanganya kileo, wanakunywa kileo ambayo ni kali, lakini hao wanayekunywa kileo ambayo ni kali wao wanapingisha sheria. Wale ambao wanastahili kupata haki zao hawapewi haki zao. Uovu huo ulikithiri sana katika hiyo karne ya nane. Uonevu kwa wamaskini ilikithiri. Hata sasa hivi usionee mtu asiyojiweza, mpe kila mtu haki yake. Mwenye uwezo wake mpe haki yake, asiyekuwa na uwezo mpe haki yake. Mungu ni hakimu wa haki. Ndio maana hakutaka mtu mwenye uwezo wake aonewe. Hapana, hakutaka mtu asiyekuwa na uwezo aonewe, alitaka wote. Lakini hao mabwana wa kuchanganya, nitakusomea habari za kuchanganya kileo kwenye Biblia uone inasemwaje na madhara yake, utajua kabisa kwa mbona Biblia yote inaongea habari za pombe. Pombe ni mbaya. Hebu twende. Kwa sababu hiyo hasira ya Bwana imewaka juu ya watu wake, naye amenyosha mkono wake juu yao akawapiga, navyo vilima vilitetemeka na mizoga yao ilikuwa kama takataka katika njia kuu. Pamoja na hayo yote hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Bila shaka mlima kutetemeka, hiyo ni moja kati ya ishara za siku ya hukumu ama siku ya Bwana. So kutetemeka kwa mlima inawakilisha uwepo wa Bwana. Tuliona katika ile Wafalme wa Kwanza sura ya 19 Elia alipokwenda mlima Sinai, uwepo wa Bwana ulitikisa mlima Sinai. So uwepo wa Bwana ungetikisa mlima kwa sababu ya siku ya Bwana, hukumu ya Bwana juu ya hao wadumuo kutenda mabaya na kuacha neno la Mungu. Na hiyo siku inakuja. Hiyo siku inakuja, inaanza, itaanza katika unyakuo. Katika unyakuo wataondolewa wale watendao mema ambao ni kanisa la Bwana ama mabibi harusi. Hatimaye itaanza ile miaka saba ni siku ya Bwana. Ndio maana ile juma la 70 siku ya Bwana itakuwa si mchezo. Itakuwa moto ya kuwatakaza Wayahudi, na ndipo sasa mwisho wake sasa watakee baki, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Zakaria kuwa theluthi moja ndio itakee baki, theluthi mbili itaangamia katika ile miaka saba ya dhiki kuu. Ndipo mwisho wa dhiki kuu Kristo atakuja sasa na watakatifu wake walionyakuliwa katika unyakuo, lakini wakienda katika bonde la kukata maneno, wakienda kumpinga, shinda mpinga Kristo, ambaye mpaka wakati huo atakuwa anaongoza wanayekanyaga shamba la Bwana ambao ni Yerusalemu na Israeli ama na Yuda. Hebu twende. Naye atawachekea bendera mataifa toka mbali, naye atawapigia miunzi tokea mwisho wa nchi. Umeona? Atawachekea bendera kutoka mbali juu ya mlima. Kuinua bendera juu ya mlima ilikuwa ni ishara ya kukusanya watu. Umeona? Bendera
ilikuwa ni ishara ya kukusanya watu. So kuinulia bandera wale wanaotoka mbali, na maana ni Bwana kuita mataifa yaliyotoka mbali kama Ashuru, kama Babeli, kuja na Bwana akikutumia kama fimbo mkononi mwake kupata kuhukumu taifa la Yuda. Ndio maana ina maana wanaonywa ya kuwa Bwana ataita mataifa kutoka mbali yenye nguvu, yenye uweza, na Bwana kuyatumia kama fimbo mkononi mwake. Bwana alitumia taifa kuangamiza taifa iliyokwenda kinyume naye, na alitumia taifa la Sham, akaja akatumia taifa la Shuru, alikuja akatumia taifa la Babeli, akaja akatumia Wamedi na Wajemi, akaja akatumia dola la Yunani, akaja akatumia Rumi, na hatimaye Rumi tarudi tena. Na Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu twende. Natazama atakuja mbio upesi sana, miongoni mwa hao hakuna achokaye wala kukwaa, hakuna sinzie wala kulala usingizi, wala mshipi wa viuno vyao utalegea, wala ukanda wa viatu vyao utakatika. Mishale yao ni mikali na pindi zao zote zimepindika, kwato za farasi zao zitahesabika kama gumegume, na gurudumu zao kama kisulisuli, ngurumo yao itakuwa kama ya simba, na watakuruma na kuyakamata mateka na kuyachukua na kwenda zao salama, wala hakuna mtu atakayeokoa. Na watanguruma juu yao siku hiyo kama ngurumo ya bahari, na mtu akiitazama nchi ataona giza na dhiki, nayo nuru itatiwa giza katika mawingu yake. Bila shaka nuru itatiwa giza katika mawingu yake. Hiyo inaonyesha kuwa itakuwa siku ya Bwana. Lakini baada ya zile ole tatu za mwisho, tunaona moja kwa moja ya kuwa anatangaza Isaya sasa kile ambacho ilikuja kutokea mwaka wa 586, ina maana kabla kuzaliwa Kristo, lakini anaelezea jeshi la Babeli, lakini akisema kunguruma kama simba. Tunaona kwa taifa la Babeli alikuwa ni yule mnyama katika ile maono aliyeona katika ndoto Danieli, ile kitabu cha Danieli sura ya 8. Wale wanyama tunayewaona pale, ina maana tunaona mnyama ambayo ni simba. Simba aliwakilisha Babeli. So wananguruma kama simba. Ukitaka kujua hivyo, takuwa ndio kasome kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7, maono katika ndoto, na uende katika sura ya 8. Mnyama yule aliyekuwa kama simba mwenye mabawa aliwakilisha taifa la Babeli. So hapo ina maana wao taifa lenye nini, magurudumu na miguu ya farasi ama kwato za farasi kama gumegume, ina maana ilikuwa inawakilisha taifa lenye nguvu ambayo Bwana alikuwa anakuja kuitumia kupitisha hukumu yake juu ya Yuda. Lakini Isaya anaona mambo yatakayokuja kutokea miaka zaidi ya 150, anaona taifa la Babeli na umahiri wao, anaona katika maono. Ndio maana maelezo anayoelezea ukisoma katika Wafalme wa Pili sura ya 24 na 25 utaona jinsi maelezo ya Isaya yanafiti katika taifa la Babeli ambao Bwana alitumia kama fimbo mkononi mwake kupata kuhukumu taifa la Yuda, na wakipata kuharibu kabisa Yerusalemu na kubeba watu na kubeba mpaka vitu vya hekalu na kupeleka kule Babeli, na vitu hivyo kukaa mpaka mwaka wa 70, na kama ilivyotabiriwa ndipo Bwana aliwarejesha masalio. Sasa so, tumeona jinsi ambayo katika hizo ole sita zinaelezwa sasa kwa kina zabibu mwitu uliyezaliwa na nini, na shamba la Bwana. Na sasa kila zabibu mwitu imeelezwa katika ole, lakini pia katika hiyo ole inafuata nini, hukumu ambayo ingekuja juu ya dhambi. Moja kati ya dhambi iliyetajwa mara mbili ni kileo, ulevi. So watakatifu wa Bwana, muda umeenda, mimi nitaomba, lakini tutakapoendelea wiki, tutakapo summarize, nitakusomea habari za kileo. Inatakiwa nifundishe sana habari za kileo, maana nimeandika mengi sana kuhusu kileo, na kwa sababu imeshapita saa 3,
Wacha nimshukuru Bwana kesho tutakapoendelea bila shaka tutaweza pia kupitia nitasoma maeneo hayo ambayo yanatakiwa nisome kama habari za kileo ni kusomee habari yanayohusu taifa la Yuda na Yerusalemu kupelekwa pia utumwani Babeli pia inatakiwa nikusome lakini wale waliokuwepo hapa wakati wa kupitia kitabu cha nani kupitia kitabu cha Wafalme wa pili na Mambo ya Nyakati wa pili bila shaka wao walifaidika sana maana haya ninayoongea ambayo Isaya anaona yalikuja kufanya nini yalikuja kutimia na tuliyapitia kwa kuwa tulitangulia kupitia vitabu vya Wafalme pamoja na Mambo ya Nyakati nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu swali kabla sijamshukuru Mungu kitabu cha Isaya inazidi kuonya sana kuhusu dhambi na madhara ya dhambi matokeo ya dhambi dhambi ni mbaya watakatifu wa Bwana Mungu kama kuna kitu kilichokemewa sana na Yesu ni dhambi kama kuna kitu kilichokemewa sana na manabii kwenye agano la kale ni dhambi Isaya anakemea dhambi kuliko kila kitu maona kwenye hiyo sura yani anakemea dhambi jawahi kutokea kwa yani Isaya anakemea dhambi kupitiliza nasema hivyo hata wewe katika mwili wako dhambi ikemewe kupitiliza na iwe ni mwanzo mpya panapokuwa na usafi panakuwa na utakatifu panapokuwa na utakatifu uponyaji inakuwepo so sehemu ya uponyaji inaanza katika kuishi maisha matakatifu usitukane usiuwe usiibe wengine wanaua katika mwingine amchinji mtu lakini anamua katika moyo wake ama roho yake tusiwe watu ndani kwa ndani tusiwasengenye watu ndani kwa ndani tusiwapia kina kwa dharau watu ndani kwa ndani sisi tunataka tumuone Mungu lakini sisi ambao tunafunuliwa hapa tunayo kila sababu ya kuwafunulia na wengine nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu kama ni kazi Bwana ameshatenda kama unachakulizia kabla sijamshukuru Mungu Nina shukuru Mungu Baba na kushukuru asante kwa ajili ya yote uliyotufundisha katika kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 30. Tunaona Baba wa rehema shamba la mzabibu na Baba ukielezea kipengele cha Baba wa rehema. Mzabibu mwitu Baba ikiwakilisha matendo mabaya yaliyotendwa. Baba yakielezwa Baba katika ole zilizotajwa 6. Na hukumu iliyopata kila ole Baba tumeona mwishoni ya kuwa pangetokea taifa lenye nguvu ambao ni Babeli Baba ambayo ingekuja Baba kuangamiza Yuda na Yerusalemu na kama alivyoona Isaya miaka zaidi ya 150 kabla ya tukio ya Wababeli kuvamia Baba Yerusalemu na kuzuru katika miezi 18 hatimaye kupata kuvunja ukuta wake kuvunja na kuteketeza hekalu na majumba mengine na kubeba vitu vya thamani kubeba watu baba wote na kupeleka utumwani Babeli nao kukaa utumwani miaka 70 ndipo Bwana ukawarejesha baba masalia jio kwa uwezo wote utuepushe baba na mabaya yaliyopangwa mbele yetu kama mabaya yalivyopangwa juu ya Yuda kupitia ile taifa lenye nguvu baba kuna baba wapinzani wenye nguvu baba wanayepanga kuja kwenye ndoto kuja kwenye ulimwengu wa kawaida kinyume na asibabu wakiwa na farasi zao yenye ukuta baba ya gumegume yenye baba wa rehema miguu ya baba wa rehema magari yanayozunguka kama baba wa rehema upepo kisulisuli baba wa rehema kila wenye nguvu tunawapambanisha na nguvu yako ewe Bwana maana baba wewe ni Bwana wa vita tuingia kwa kulala Bwana tulinde tuokoe na mabaya yote na baba endelea kutufunulia mengi kwenye kitabu cha Isaya na yote aliyekanya Isaya katika baba sura ya 5 Baba wa rehema na iwe katika maisha yetu. Tudumu baba kutenda mema. Tukijitenga na ole zile zote zilizotajwa 6 na baba. Tukiepuka baba wa rehema. Hukumu baba wa rehema inayekuja juu ya watenda mabaya katika siku yako Bwana. Ninatukuza jina lako kwa kuwa baba umewafanya watu wako kuwa hai. Umewafanya kuwa baba wa rehema na uzima na baba uwalinde na kuokoa na mabaya. Uwasifu baba hivi karibuni. Bali baba hayo unayowafundisha
wapate kwenda kufundisha na wengine, na katika jina la Bwana na mtu mmoja aseme amen. Sema asante Bwana, asante Yehova, asante Baba, asante Baba. Basi barikiwe sana, tutapenda kwenye sura ya sita, lakini wiki hii tutapata kurudia, tutarudia. Kuna kipengele ambao ni ya pombe, inatakiwa nifundishe kupitie, maana pombe kwenye Ibrania iligawanywa katika maeneo tofauti tofauti, pana Yehini, pana Tirosh, pana Shekan, na zote hizo natakuwa tuyaeleze, alafu tuone ya kuwa pombe, kuchanganya pombe ikoje, utaona na utaona mambo mengi. Basi ubarikiwe sana mtu.